Tourism Expo kwa jina la SAI. Kama mnavyofahamu, na hawa wenzetu ambao tumewaalika kutoka Ulaya wanaitwa hosted buyer wameongezeka. Mwaka jana walikuja hosted buyers 224. Kwa hiyo kuna asilimia kama 30 ambayo imeongezeka kutoka mwaka jana. Kwa hiyo ni mwendelezo mzuri wa onyesho letu hili ambalo nawaambia wa Tanzania baada ya kupumzika au kwenda kwenye misa, kwa wale wanaenda kwenye misa waje wajumuike na sisi waweze kujua utalii wa Tanzania, waone fursa za utalii, waweze kutembelea mbuga zetu, waweze kuchukua hilo wakifika nyumbani kwao, waweze kuongea na familia ili waweze kuwakumbiza waende kwenye safari za kitalii. Tanzania unforgettable.